Yes, bana, as you can see, tupata nafasi ya kukutana na our big brother Juma Nature msitu wa Vina. Mambo vipi my brother? Mzee wa mapokopoko na manjali. Okay. Maugali. Okay. Yeah. Tuzimenda? Haikatai hiyo TZ1. Okay. Tanzania moja. Okay. Sawa, jambo leo naona limeenda vizuri kabisa. Ningependa nisikie neno kutoka kwako kuhusiana na siku hii ya leo, lakini pia hiki ambacho mlikiandaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana umeona mambo yamefanikiwa. Inshallah, na bado tunasema tumefanikiwa kwa sababu Mungu ametuwezesha toka tuko wadogo, majina yamekuwa mpaka leo. Sasa tushakuwa watu wazima, jambo letu limekuwa zuri, tunashukuru wadau, tunashukuru Wasafi Media kwa sababu wametupa kampani na pia wadau mbalimbali waliokuja. Kwa sababu bila wao tusingekuwa sisi. Kwa hiyo mpaka hapa tulifanya leo, na imani watu wengi wameona dunia nzima. Kwa hiyo na imani kabisa tutashambulia na kujua TNC ni nini. Maandishi matatu tu. TNC, Temba Nature na Chege. Hii ni muunganiko wa watoto wa Temeke ambao tumeamua kurudisha heshima yetu kwa wadau. Na wadau walitumisi kusema kweli. That's why unaona wadau wamekuja. Watu wamepiga pasi huko, wamekuja hapa kutuangalia sisi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na wategemee kitu kikubwa zaidi kwa sababu nadhani mwezi wa 8 tunazindua album yetu. Na nyimbo nadhani kuanzia wiki ijayo wataanza kuziona kwenye TV na radio na platform tuseme kwa ujumla. Yeah, wakati tayari. Sawa, kwa nini TNC? Kwa sababu nimeona wote wametoka Temeke. Kwa nini singebaki TMK? TMK kama TMK ni familia ambayo bado ipo tu. Lakini imekuwa hii kwa sababu kiu ya watu Tanzania nzima, kiu ya watu kama unavyotuona, ukituona tu unajua kweli hii kiu. Ndio maana umeona tupo hapa na watu ndio maana umeona wamejaa. Yeah. Ni vitu gani Nature alikuwa na tofauti? Kuna utofauti wa ngoma ambazo tumezifanya sasa hivi, ijapo tumechanganya kwa sababu flavor ya zamani huwezi kuiacha. Na usasa tumeufanya usasa vile vile. Wategemee mapiano kidogo, sio sana. Mimi piano siamini sana. Lakini wategemee Spanish. Wategemee kuna Maspaniola humo yamo. Wategemee kuna Maitali yamo, kina Osman Bey yamo. Ushanielewa? Hizi ni utofauti fulani ambavyo unaendana na sasa. Vitu ambavyo unaona viko kichwani kwa watu ndio wajiandae, raia wetu wajiandae kuvisikiliza. Nakwambia Nature watapata burudani kubwa sana. Okay. Yeah. Nature umeslide Kispanyol. Mimi nadhani unanielewa jinsi nilivyo bana. Mimi sichomage mwindi kwa kutumia tochi. Okay. Mwindi uchomi kwa tochi bwana. Hebu tuonyeshe kwamba jinsi ni kwamba mwindi hauchomi kwa tochi. Tupe kidogo Kispanyol. Yaani sasa hiyo chini ya carpet. Chini ya carpet ukisema sasa hivi wakati uzinduzi mwezi wa 8. Okay. Ukisema sasa hivi sasa unaharibu unachoma mwindi kwa kutumia tochi hivyo hivyo. Okay. Sawa, kuna vitu ambavyo Nature walikuwa wanavikosa hivi karibuni na ndio maana labda tunahitaji msaada kutoka kwa wadau. Yeah. Vitu vikubwa ni maandishi kusema kweli. Sababu maandishi tulikuwa tunaandika sisi ni maandishi ambayo yanakufikirika. Sio unaandika tu muziki tu unaika kwenye bajaji unapiga chokolo. Yaani mpaka mtu mgonjwa kama anaumwa anaweza kadedi. Sasa ile sio. Muziki unatakiwa hautakiwi distortion. Yaani makelele. Makelele labda upige humu ndani. Humu sawa. Lakini sio Uswahilini. Uswahilini kuna watu wengine wagonjwa, wengine wana pressure. Watu wengine wanaanza vitu vikubwa sana tofauti tunavyozani. Muziki una sehemu zake bana. Ni sawa na bia au pombe unavyoona. Yaani inatakiwa sehemu maalum. Sio kila sehemu. Ni nyumbani au ndani. Ushaelewa? Sio kila sehemu kwa ruhusa tu, kila mtu afanye la kwake. Ndio sasa na music pia. Music inahitaji producer ambaye amesomea. Sio kila mtu kwa sababu ana studio nyumbani, kuna home studio na kuna original studio. Lakini pia tumeona ushindani wa muziki jinsi ulivyo sasa hivi. Mfano tunamuona Diamond aliandika kuwa kuanzia Julai mpaka Februari ndio atakuwa msanii ambaye atakaa pale trending namba 1 mpaka Februari. Imagine. Najiuliza kwako pia mnaweza labda kushindana na huu upepo labda kwa Diamond na nini kwenda kumshusha kwenye kama trending na vitu kama hivi? Hauwezi kujua katika game jinsi inavyokwenda. Kwa sababu ukinizungumzia kama mimi sishindani muziki, mimi mwanamuziki bora. Yaani hata usinifananisha na mtu yote. Usinifananisha. Hao ni watoto wa sasa hivi. Yaani hapa sana tunashindana kwenye mchele, koka, chapati, kongolo. Unaelewa? Lakini sio sana. Sana tumefanya mengi sana baba. Historia wewe muulize hata dingi. Atakwambia. Sisi tumepiga muziki mzee baba. Nyinyi mnasoma tunaimpa babu. Tunajaza uwanja taifa sisi hapa. Unaelewa? Sio hapo Tanzania nzima na dunia. Tumeshafanya. Yaani mimi sioni kitu kigeni mimi sasa hivi kwenye sanaa.
Yeah. Nature hataki kushindanishwa kabisa. Mimi usinishandanishe mimi mkubwa. Yani sanaa labda kitu kingine. Sanaa huwezi kitu hapa. Nitakutoa nje ya reli tu. Kuna zile stories za kijiweni mkiwa mmekaa unasikia kati ya wasanii wenye pesa Nature naye yupo kwenye namba 2, namba 1, namba 3 na vitu kama hivyo. Pesa ipo ndugu yangu? Mimi sijui pesa ni nini kwa sababu kuniambia masuala ya pesa mimi siimbi kwa ajili kusema kwamba nijitangaze mimi na hela. Mimi maisha yangu najiamini yani niko vizuri tu. Mimi mwenyewe hela, sasa hela yani. Wewe unionaje? Hapa nikitoka hapa tu mpaka pale nishapata milioni 10, 15. Okay. Sikutokana na jina langu nilivyo maintain. Okay. Mimi siwezi kuchoma mwindi kwa tochi hapa. Okay. Hata siku moja. Unaambia Nature naye anaingiza pesa kwa dakika. Mimi siwezi kukaa hapa nikaanza kuzungumzia eti mimi mtu fulani. Haiwezekani babu. Mimi wananijua kiboko. Okay. Mimi kiboko bwana. Okay. Kama watu wengi nimeona inspire watu kibao, hadi sasa hivi matajiri. Wadogo zangu. Sasa unaniuliza tena mimi tena mambo ya hela nini babu? Mimi mwenyewe hela. Hapa nilivyo tu hela. Wewe unanionaje? Okay, kuna mtu mmoja aliniambia kuwa tutegemee collab ya Nature na Harmonize. Ni muda mrefu, alikuwa ni mdau wa muziki mkubwa, ni muda mrefu kidogo. Kuna plan labda kufanya kazi na Harmonize au kuna tayari ngoma ambayo ameshaifanya? Sasa wewe usishike kukalili. Ndio maana mbona kuna wasanii wengi sana na majina wanatamani kufanya na mimi hawajafanya na mimi. Usishike kukalili. Kila kitu kilivyopangwa ndio kimepangwa na Mungu. Utegemee, utashangaa kitu kinachofuatika. Naweza nikafanya na Rapture. Sina muamini najua muziki, wewe sijua. Ushanielewa? Hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana nifanye muziki na Mr. 2, lakini nimetoka Ulaya. Nashangaa kanifuata nimefanya naye. Kwa hiyo nasikuongea, yeye ndo alinifuata. Kwa hiyo vitu kama hivi ninapokuelezea mimi ni natural. Ndio maana nimeitwa na Raia ananiita natural. Yeah. Sawa, lolote la kumalizia kwa mashabiki zako? Nawapenda washabiki wangu wote na naomba waniombee dua. Mimi niko vizuri. Waniombea afya njema, kazi nzuri zinakuja. Waiandae hii album yetu inakuja sasa hivi, waipokee kwa mikono miwili. Inshallah. Dua zao ndio maisha yetu. Kabisa sina jipya mimi. Hatuchomi mwindi kwa tochi na wala hatuchonipanga. Tayari tushajipanga. Yeah. Mwetishi.